Oh yes, bwana tuko naye. Aitwa Mr. Chairman. Alex Poco. Bwana ringtone tuko naye mbegoni. Bwana karibu sana brother. Eh hey bro, na useme majina yangu ya ukweli, mtu ataniibia kitu hapo nje. kuna kitu gani umechapo nje? Nasema unajua kusema majina ya ukweli, mtu anaweza enda hivi aseme anaitwa hivyo aenda niibie shamba, niibie gari. Oh, akiona ile zile majina zine. Majina za ukweli zile. Na hivyo ndio vitu vizito ambavyo uko navyo, shamba, magari, nini? Acha ukiangalia, ukiangalia pia pamba ndugu yangu, juu paka chini. Kabisa bana. Sawa, huko kwenye TV. So, kweli. So tuongee tu. Kwa pamba ambao umepiga leo. Kwa haraka tu, kwa sababu ya haraka. Leo umepiga kama hela ngapi? Mimi sitaki kuonekana ni kama naringa. Kuna chama. Tuende nalo tu. Oh, okay. Mpate nafasi. Afunguka tu. Mimi ni kama ananijua sana. So mimi sitaki kuonekana ni kama ninataka kujigamba, kujipiga kifua, kujionesha. Lakini ile Mungu akishakubariki, si kupenda kwako. Yeah. So ile pamba ambayo nimepiga kwa leo haraka tu, yani ile sababu tu faster. Maybe nadhani itakafika kama 2250. Kama 250,000. Ile ambayo umefanya. Hiyo bado sijaongeza miwani yani, lakini ni sawa. Hiyo unasema pamba. Sheshele ambayo umepiga hiyo ni gold. Yani baba, yani vitu rich baba. Yani everything vitu OG. Mtoto wa Yesu anapiga vitu original. Wasema ni hapo hamna 250. Yani hivyo tu 1200 tu. Plot. Tukiongezea miwani sasa. Miwani ukiongeza nayo pia ni kama 1600 hivi. Ni gani? Ni Versace. Mwanangu, fresh. Juzi kati imetokea, karibu kwanza, karibu. Umeshtua mwanangu. Plot amevaa hiyo ndugu yangu. Amazing. Hilo ni gari bwana. Juzi kati imetokea list ya Forbes. Na mwenye kusema kuwa ile list kwanza mwenyewe uko ukubaliana nayo na ukasema msanii nambari moja tunapoongelea East Africa, Rito namba moja, namba mbili Diamond. Kabisa. Yani ile list makosa walifanya hawakuweza kujumuisha wasanii wa gospel. Because wangeweza kuweka kwa hiyo list wasanii wa gospel, jina langu ingekuwa number one. Alafu na wale watu ambao walikuwa walifanya hiyo list, naona ni kama pia ni wabaguzi. Hawakutaka wafanye ionekane kwamba msanii wa gospel anashinda msanii wa bongo flavor. Yaani hawakutaka ionekane hivyo. Kwani ringtone kidogo tu, ringtone manake sasa hivi hapo umetufungukia kusema kwamba mavazi 250. Alafu unajua wale Forbes wanaenda kulingana na tuseme vile vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya watu, sawa? Alright. Mimi ringtone namfahamu, mimi ana magari, ana manyumba, manini, hesabu haraka upesi tu pale ambayo haiko Google, sawa? Unaijua wewe mwenyewe. Ni kama milioni ngapi mzangu? Mimi sasa hii nadhani nimekuwa bilionea sasa. Hata si milioni tena. Bilionea. Uko nyo bracket size. Sasa yani kama sijafika bas natumia ile Biblia verse inasema let the weak say they are strong. Wale wanataka kuwa mabilionea wacha wajifanye mabilionea, Mungu atawafanya wakue. Naipenda. Ulipatia list ukasema wewe kwanza, wa pili Diamond. Labda top 5 yako unaweza kwa haraka East Africa useme ringtone kwanza, Diamond wa pili, wa tatu. Naweza sema okay, Diamond wa pili, wa tatu maybe Bebe Cool. Alafu wa nne tuseme kama na nani sasa? Wa nne Akothe atakuwa wa tano. Okay. So wa nne ni nani sasa? Lakini nadhani hata Akothe bado kuna wasanii wa gospel wa Kenya wanamshinda. Kama nani? Especially hao wanaimba nyimbo za Kikuyu. Unapata wako na nyumba bonge kali hapa Ruiru. Amewekeza awaongei. Wao awaongeange kama sisi. Ringtone unaongelewa sana kwenye mtandao. Yaani kama hujatoa kazi, kuna vituko tu vinatokea, unaongelewa sana. Lakini unapata pale mtaani watu kusikia kazi zako. Masomo jamaa ana talanta sana tu. Ukiangalia hata views kwenye YouTube ziko vizuri. Watu wanapenda. Ukipata na vitu kama hivyo pia watu wanaongea hivyo, wanasema bwana jamaa anapenda kuzusha tu, lakini ukija kuangalia akija upande wa kuimba ana uwezo mkubwa. Unasikiaje watu wakiongea hivyo? Mimi nasikia vizuri, na kwa hii maisha ni mtu ujitambue. Ama unapenda pia kuongelewa hivyo? Napenda kuongelewa sana.
Mm. Yani nikikaa kama mniongelelee nasikia vibaya. Kwa sababu lazima niwachokoze. Yani lazima niwavuruge, mniongelelee kwa sababu nikifa mimi sitaki mniongelee kama nimeshaenda. Na namba 2, maybe kuna msikilizaji ananisikia leo. Nataka nikwambie hivi, naweza kuwa uko kazini, uko shuleni, uko wapi. Wacha nikwambie my friend. Lazima ufanye kitu ndio watu waweze kukunotice. Bila kama ukiona watu hawakuongelelei, jua hakuna kitu yote unafanya. Umenyamaza kama maji. Ndio uje kutoa kazi na Garden Angel. Ulitupia kwanza ukatupia teaser pale ukawa unasema kuwa kuna kitu ambacho unaunda kukuja kuanika Garden Angel. Na baada hapo kaja ukachia ngoma. Watu wengi walikuazika. Watu walikuazika sana kwa kusema mbona inakuwa hivi? Mbona ilikuwa lazima ufanye hivyo ndio mwachie kazi? Ni kitu ambacho tutakuja kukiongelea. Kwa hivyo bwana, stay tuned for that. Inaitwa Fagia. Kazi mpya kabisa ndio wake ringtone kama mshirikiana naye Garden Angel. Garden Angel. Ni msanii ambaye anafanya vizuri inapokuja kwa swala ama kwa muziki wa gospel. Lakini pia kufanya naye kazi, ni mtu ambaye ndio ufanya naye kazi, nishaongea naye hapa mara kadhaa. Na anasema ni kuna vigezo vyake waga anaangalia sana ndio aweze kufanya kazi na msanii. Wewe kwako ilikuwaje kufanya na kazi na Garden Angel? Garden Angel, najua sisi wasanii wa Kikristo tunapenda Mungu. Na hii kazi, as much as tunajigamba kujipiga kifua, kazi si yetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunafanya tu kurepresent baba yetu. So siwezi sema mimi nataka kuwa the biggest gospel artist ama Guardian anataka kuwa the biggest gospel artist. Tunataka Yesu akuwe the biggest. Lakini sisi kila mtu anafanya style yake. Guardian akona vile kutoka kwake, mimi niko na kutoka kwangu. So ilikuwa rahisi tu kwa sababu we are just coming together ili tuweze kurudisha gospel mahali inafaa kuwa. Unasema kufanya kazi naye ilikuwaje? Ilikuwa rahisi sana because sisi wote ni wasanii tuko, ambao tunaelewa kenye tunafanya. Tukizungumzia unasema kwamba mziki urudi mahali ambapo ulikuwa, that is gospel music. Yes. 2014, 2015, 2016 mpaka 2017 pan. Groove Awards was the thing. Yani mziki wa gospel ulikuwa unaenda kinoma noma. Chairman, where do you think, or rather ni part gani ambapo unadhani kulikoseka? Naweza sema hivi, na nitasema kwa unyenyekevu mkubwa. Sitaki kuonekana ni kama nataka kunapiga mtu fulani. Najua muziki inaweza, yani kuna kila time kuna wasanii wanatokea. Kuna wakati ilikuwa Rafton. Kuna wakati ikakuja Esther Wahome, kuna Dawa. Ikakuja Rose Mwando. Alafu ikakuja sasa mavijana, ikakuwa ni mimi, Daddy Owen, Juliani, MOG. Hiyo kipindi ndio wakati sasa kwa club ilikuwa ma DJ wanapiga 1 hour full nyimbo za gospel na haziishi, na walevi wanapenda wanabambika mpaka wasanii wa secular. Nakumbuka kama kuna wakati Jagu alikuja kuniambia nimsaidie kwa sababu walikuwa wanahangaika wasanii wa secular, kwa sababu kufanya kumarket, yani kumsaidia. Nikasikiza kigeugo, nikaona si chafu, ndio nikamsaidia. Umeelewa? Yani si eti kumsaidia kwa sababu ajui kuimba ama nini. Lakini alikuwa yani taa ama torch ilikuwa inamulika gospel. Umeelewa? So ndio akaniambia mnafanyaje. So nikasikiza content ya kigeugeu, nikamwambia bro kunaenda hivi. Nevertheless, amefaulu kunishinda zaidi. So si nimsaidia kimaisha. So hata pia mimi nasikingi advice hata kwa hata kwa mtu mdogo unasika advice. Umeelewa? So gospel ilienda sana tukiwa wengi. Hiyo kipindi Groove Awards mwenyewe alitajirika sana kwa kutumia sisi, kwa sababu ilikuwa gospel iko juu. Akienda na proposal kwa kampuni anasema bwana, nataka kufanya award ya gospel, anapewa mamilioni. Nataka kufanya event ya gospel, anapewa mamilioni. Umenielewa? So alifaidika sana. Hata by the way, gari tulikuwa nasema BMW i8 ndio peke yake Kenya akainunua kupitia nyimbo zetu za gospel. Sisi hatukuweza kufaulu sisi kununua, lakini alitajirika na kipindi chake ndio. So sahi gospel iko hapo. Ile generation yetu ya from 15 years mpaka 25 years ya hiyo wakati walizeeka.
Sasa wamekuja, wamekuwa wazee siku hizi. Au posti posti ama nini sasa? Wamezeeka zeeka. Yaani sasa awende na time. Okay. Wale watoto wadogo wa miaka 9 wa hiyo time ndio wanatesa mjini sasa. So tunataka tuchukue attention yao juu sasa hii hao wanataka vitu za kulambez, wanataka vitu za nini? Vitu hizo za nini? Eti za hizo vitu mbaya. Kina mbogi nini? Hizo hizo. Okay. Sasa anakuja kuongea ni mmoja wa wasanii ambao inapokuja kwa swala la utajiri wake kama anavyovimiliki jamaa ambaye huaga aogopi na anaweka wazi. Anaweka wazi kabisa. Lakini watu wengi huaga naulizia jamani hivi vitu Ringtone amevitoa wapi? Anakuja kutuambia vimetoka wapi na vitu kama hivyo afa amekwambia BMW i8 iko tayari. Sijasema ipo. Okay, Ringtone. Yes, utajiri wako umetoka wapi? Hilo ndio swala kubwa wa Kenya nashindwaga. A Biblia Biblia inasema if you seek the kingdom of God mambo yote yanakufuata. Mimi nilitupwa na mamangu nikiwa mdogo, babangu alikufa kabla nimuone, nimekuwa chokora, nimeandikwa kuuza nguo za mitumba, nikataka kufaulu, nikasikia Mombasa kuna wazungu wa shosho wanyanya wanaoa vijana, nikaenda niolewe, sikupata mnyanya mzungu wa kunioa, nikaanza kutumia talanta yangu. Nimefika hapa, mimi sikuona babangu, mimi sikulelewa kwa family. Lakini kenye kimenifikisha hapa leo, watu wanaweza sema, tunaweza zungumzia kwa radio station kubwa Kenya mzima juu yangu ni kwa sababu nilijitolea kumtumikia Mungu. Mungu akaangalia akaona kijana yake juu anafanya kazi mzuri, lazima aende na magari mazuri ndio watu wa dunia wasikie wivu, ndio kijana yake lazima aishi maisha mzuri, nyumba ya 10 bedroom, yani ndio shetani akiona na kasirika. Ngoja chairman, nyumba yake kuna 10 bedrooms? Yeah, 10 bedroom. Okay. Yes. Mle ndani room gani ambayo ndio favorite kwako? Maybe a theater room. Theater. Yeah, my coach my movie. Movie nini? Hapa mjini unamiliki nyumba ngapi? Kadhaa. Sisi sema namba. Zote ziko Runda? Hapana. Nairobi maeneo. Mombasa? Hata Mombasa niko nayo. Nyumbani yani. Kule Kisii? Kisii obviously lazima ukuwe nayo kwa sababu lazima nikuwe nayo. Juu na belong kwa community. Na tukibaki hapo Kisii ndugu yangu. Baada ya kumalizia story yake ya mpaka ndoje kufanikiwa. Mimi nimetia bidii. Nimetia bidii kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimenunua gari sports car. Ilikuwa Toyota Celica ikaharibika, ikakuwa na gear moja number 1 na number 5, haina reverse 2 3 hizo zote hazipo. Nilikuwa nimetoka America hiyo time. Marangu nilikuwa nafikiri ukienda America. Mwaka gani huo? Hiyo ilikuwa 2010. So nilikuwa nimeenda Marekani, nikafikiri nitatoa utajiri Marekani. Nikafika Marekani nikakuwa nikakuja kushtuka. Ukikuwa a lizard Kenya uwezi kuwa crocodile America. Na ukikuwa so okay, umenielewa? So kama ujui kujituma Kenya, hata ukienda Marekani hauta faulu. So wakati nifika usiku pata zile hera nilikuwa natarajia, nikarudi Kenya. Nikapata gari yangu wezi mahali nilikuwa nimeipaki, wamevunja kio na wameiba ma system ndani, na nilikuwa nimeweka gari yangu ngoma vinya vijana ufanya. So niko na gear 1 na 5. Kenya nilifanya, nikaenda kwa mdada fulani Mkristo, nikamkopa juu gearbox, niliambiwa kununua ni 40,000, nikamkopa 40 ya kuweka gearbox. Akaniambia anaweza nikopesha 7,000 na hiyo 7,000 akinipa nitabidi nimrudishie baada ya wiki mbili. So nikajiuliza nitafanya nini, sina mtu yote kwa maisha yangu mimi. Si venye nimekuambia sina kutoka familia mahali niko na watu naweza waomba. So nikasema lazima nijitume tu. Nikachukua hiyo 7,000 ya ule mdada, nikafanya duplication ya ma VCD zangu, ma poster, ma t-shirt. Nikajaza mafuta tank kwa hiyo gari, nikadrive, nikaangalia map ya Kenya nilikuwa nimeweka kwa nyumba yangu, nikaangalia nikaona jina linasoma Karatina, nikadunga pin Karatina, nikasema nitaenda Karatina, sikuwa najua mtu yote Karatina. Nikasema nitaenda Karatina, nikaenda na gear moja, ikienda mahali kuna mteremko naweka 5. So nikaenda hivyo, mwishowe nikafika Karatina, nikaingia kwa hoteli ilikuwa hapo, nikaanza kutembea mashule. Nikiulizwa nafanya nini, na mwalimu namuelezea mimi nimetoka hapa, nimefaulu hivi, so nataka ku encourage vijana. Nikazunguka mashule zote za Karatina.
nika Nyeri, Othaya, wapi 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 mpaka Embu mpaka nikafika Chuka, nikatengeneza hiyo term 1.8 million nikiwa na gari kuna gia moja kwa mashule peke yake, kwa mashule tu na ma college 1.8 million nikiwa na gia moja one na five. Nirudi Nairobi nikanua gari yangu ya 4x4 ya kwanza Nissan Patrol. Na niseme aje, mimi hakuna msanii Kenya ambaye amezunguka shule zote kuanzia Malindi mpaka Isiolo, kuna Kalokol Girls iko Lodwa karibu na Lake Turkana, kuanzia the other side ya Siaya mwisho mahali unaona Lake Victoria nazunguka mpaka kwa kina Raila Odinga hapo nyumbani, kuna Nyamira Girls, hizo mashule zimezunguka shule boma yao Bondo pale Bondo kwote. Yani nimeenda mashule Kenya mzima. Kwa hivyo hela yako ya kwanza kutengeneza kubwa umetengeneza kwa kupitia mashule tu mashule. Which was 1.8 million kuperform ama kuuza CD ama kuona fanya nini? Nilikuwa naenda kushare life story yangu kwa sababu kuna shida ambazo hata ni vizuri umeuliza swali. Kuna wasikilizaji wako, mafans wako wa hii show wanasikiliza, maybe wanapitia shida saa hii. Ni mimi nilitumia zile shida nilikuwa nimepitia before nikazitumia zikue ndio zina, yani zina ni opportunity. So Mungu anaturuhusu tunapitia vitu kwa maisha ambazo siku moja zinakuwa testimony ya kutuvukisha daraja. So mimi mashule sikuwa naingia kwa sababu ya uimbaji. Nilikuwa naingia kwa mashule kwa sababu niko na life experience yenye naweza encourage vijana, na in the process ukimaliza lazima uimbe. Umenielewa? So hivyo ndio nimefanya Kenya mzima, universities, colleges, high schools, primary schools mpaka nursery, mashule za nursery zote. Kwenye story yako kuna sehemu umesema kuwa ulikuwa una mtoto wa kumuomba ama kukusaidia. Kwani familia ikoje? Ilienda wapi? Baba yangu alikufa kabla nimeona nikiwa na miaka 5. Pole kwa hilo. Mama yangu walikuwa wamekosana na baba yangu kabla baba yangu akufe. Mama yangu akaniweka kwa box akanitupa kwa street kwa sababu ya machungu ya baba yangu. Mimi niliokotwa nikapelekwa kwenda kulelewa na nyanya yangu. Mimi nililelewa na nyanya nikiwa na kwashiako. So nyanyangu mwenye alinilea alikuja akakufa nikiwa na miaka 7. So after miaka 7 mimi ndio mara yangu ya kwanza kwenda kwa street. Mimi nimekuwa chokorani, nimekuwa shushaina, nimejilea Eldoret, nimejilea Kericho kama shushaina, Kawangware nimeishi nimeandikwa nikiuza nguo za mitumba. Ndio finally mimi nilikuwa nataka kabla nife niendeshe magari mzuri, nipande ndege, niende ngambo. Ndio kutoka pale nikasikia Mombasa kuna wanyanya wazungu matourist wanakuja na pension, zile wame pesa za retire. So mimi nikaenda nipate mnyanya mmoja ako na pesa za retire mzuri anipeleke ngambo. Ndio ni siku nitarudi wale watu wote walinidharau, walinichukia, niwaoneshe kwamba nimeupanda. Mimi ndio mimi sasa. Ndio mimi sasa niko na pesa sasa. Lakini nikaenda Mombasa nikakosa. Nilifika Mombasa nina gari ya moshi. Nikafika asubuhi. Inafikanga asubuhi. Nikatafuta beach nikafika Pirates. Nikaketi Pirates the whole day. Nilikuwa nafikiri unajua wazungu wamejaa Mombasa kwa beach. Ukifika tu hivi unapata mzungu. Hata nilikuwa nimejipanga nisichukuliwe na mzungu ananipeleka nchi staki. Nilikuwa najua nikifika Mombasa mzungu akiniongelesha ki French namwambia akiniongelesha ki Italiano akiniongelesha kizungu namuuliza which country, akisema England akisema America yeye hivyo sasa. Yani na nikuulize ringtone vile ambavyo umesema hivyo maisha yako ni kama yani kiufupi yani ana munispire kijana pale nje sana kabisa. Have you ever thought of writing a book? Ndio nataka sasa the next juu sasa Mungu amenisaidia nimefika hapa sasa, yani naona ni kwamba the next project ambayo lazima niifanye ndio generation yenye watoto wanatoka chini ama siku moja nikiwa sipo niweza kuwafikia ni kitabu. So natoa kitabu very very soon. Talking of writing a book, moja wapo kitu ambacho watu wanakiongelea sana ni captions zako kwenye aswa sana kwenye Instagram. Unavoongea unaongea vizuri hata kigeza hakuna broken English, hata kigeza na juna unaongea vizuri, lakini kija pale kwenye mwandiko watu washindwa ujamaa hivi ni kweli hivi ndivyo anavyojua ama kuna kitu ambacho tu anakitafuta? Hapana, si hivyo. Kizungu najua kuongea sometimes, alafu sometimes nasahau, alafu sometimes kuandika hiyo ndio shida, sijui kuandika kizungu. Na wewe una post mwenyewe? Na post mwenyewe. Unajua ulifika darasa ngapi Rington? Mimi nimesoma nikamaliza Mombasa High School. unajua sisi wa Afrika. Unasikia Rington, sisi wa Afrika waga tuna tabia moja. Mmoja wetu akianza kutangaza utajiri wake ama akisema kwamba mimi naichi, tunaanza kumomba msaada sana. Sawa. Kwenye simu yako sasa hivi DM ambazo ni za usaidizi ni kama ngapi? Zinawaka moto sana. Zinakuanga nyingi sana.
kuna wale wa kuwasaidia naweza wasaidia. Sometimes kuna wakati mimi nachukuanga kama DM yangu naona watu kama 100 wameniambia niwasaidie. Na random ninachukua majina 10. Okay. Na nachukua tu karatasi naandika huyu Esther, Daniel, nani. Alafu nazikoroga hivi, nachukua moja. Ile nashika moja na alafu na DM back na mwambie ulikuwa unasemaje hivi namsaidia. Kwa sababu siye saidia kila mtu, mimi si serikali. Kwa mtu mshu ambaye labda mtumanie hela, unamtumia hela ngapi? Amina tume na wasaidianga. Ah. Nasaidianga. Nasitaki kusema hivi ndio watu waongezeke. Hapana. Hapana bwana. Nasaidia vile Mungu ananiongoza kwa sababu nikisema nisaidie kila mtu siwezi. Serikali ya Kenya yenyewe imeshindwa kusaidia watu wake wote. Hapo pa serikali, hapo serikali. Kuna wakati ulikuwa unapigania ubunge kule kwenu, si ndio? Kitutu masaba. Exactly. Yes. Ile ndoto bado ipo ama ndo ilienda na maji? Sasa saa hii ndio naona, unajua saa hiyo nilikuwa naona kama naweza. Saa hii naweza. Sasa hivi kaenda huko hata maspirants wote nitawagonga kama maji mbaya sana. Kwa sababu ni next year 2022 watu wanaingia kwenye uchaguzi mkuu. Utakuwepo kwenye debe pia. Sijajua. Mimi naongojea Mungu. Nitaenda katika siku kama 40 za kuomba nikiuliza Mungu aniguide kwa sababu niko na calling. Nikitoka gospel saa hii naona ni kama akina Otile Brown watatulalia sana. Kwa sababu mimi peke yake ndio msanii ninachukuanga Otile calligraph wote na wanyamazisha mjini ngop wakiniona tu wanapotea. Kwa sababu wanajua ni chairman bwana. Sasa mimi niko na kazi kubwa sana hii inchi ya kutetea Yesu, kutetea gospel music. Umenielewa yani hapa? Mimi nikiambia Bahati we nyamaza anasema sawa baba. Mimi nikiambia nani Will Paul wewe kijana anasema mweshi unasemaje mweshi usinipige wananiheshimu so natumia hiyo kuwa control yani wasiimbe music inaharibu generation. Hebu ringtone nitajua sanaa yako watano hapa 254 ambao kimpango wako unadhani kwamba wanafanya vizuri sasa hivi achana na wa secular watano. Okay. Number one. Okay, sita kusema number one na mtu number three. Nasema watano yes. Sisemi katika vile ambavyo yoko. Hapana, wote ni marafiki zangu. Okay. Napenda Otile Brown, napenda Will Paul, napenda Bahati. Alafu pia nyinyi media, Bahati aliniambia mnamharibia jina. Yeye aliacha gospel na mnashindanga mkisema yeye ni gospel. So tafadhali mkuwe kiafu hapo. Sawa, secular artist watano. Otile Brown, Will Paul, Bahati, Carl Graff, Nadia Mukami. Jaza hiyo ndio naweza sema kama A list ya sahi. Leo saa moja Bahati atakuwa na unveil album yake. We kama mtu ambaye umemtaja kwenye list yako ya wasanii watano, unalipi la kusema na unazongeaje swa? Nataka kusema kwamba Bahati ni kijana mzuri sana, Mungu amempenda na amefika mahali amefika kwa sababu ya kuonea huruma na Mungu mwenyewe na watu wa Mungu. Hata akitoa album inakaaje. Asiyai sahau mahali alitoka. Asijue yani asiyai sahau zile pesa zilimsaidia hata mahali anaishi ni pesa za Wakristo. So akifanya vile anafanya tafadhali asiyai sahau kwamba alituibia akatoroka na pesa ya kanisa. Eric Mondi mpaka akakutaga aliposti akasema kuwa season 3 ya wife material inaenda kwanza na akwambia jamani ringtone cheza mbali kwa sababu hapa ni kwa serious nataka kupata bibi kutoka kwa hii season 3. Sasa mimi sasa hivi nimeingia katika kipindi cha maombi, naomba Mungu anipe hela. Mimi nataka hiyo nyumba mahali ataenda nita investigate mahali ataenda kufanyia hiyo mambo yake. Nitakomboa hiyo nyumba karibu miezi yote. Utaifanya Airbnb? Nitaikomboa tu na niambie my intercessors lala hapa mkiombea Mungu. Nikuulize hii yako wewe na Eric Mwondi kwa sababu season 1 pia ilikuwa imetokea kama mnabishana kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Hii ni kitu ambacho mmepanga ama uoga mko serious? Hapana, mimi siwezi panga. Hawa watu wote ninawajua na ni marafiki zangu wote, we are friends. Haikuangi na chuki hapa. But the thing is, mimi siwezi ona anafanya kitu yenye si right na ninyamaze. Urafiki si yetu ni unifanya ni nyamaze. Anafanya makosa gani Eric Mwondi? Ana market usocialite. Yani na ana market uchi watu watoto wadogo wanaanza kuona kumbe hata kuna haja mami nivae nguo usininulie nguo naweza tembea uchi unaona. The next generation watu watoto wataanza kutembea uchi na maybe wamekuwa inspired na Eric Mwondi unaona. Tukenda kumalizia tuongelee gari ya BMW
i8 ni gari ambayo unakuja ukipost hiyo time uko unataka kushoot video na ukasema jamani watu hata wakusaidie kuiomba kwa mmiliki wa hiyo gari waweze kushoot nayo. Saizi habari za chini kwa chini zinasema kuwa uko kwenye harakati pia wewe mwenyewe kuvuta yako sasa. Ninawaambia siku itakuja wale walionichekelea wakasema Mungu wangu afanyangi miujiza. Nije mimi nilisema sina pesa ya kuinunua. Nikasema naenda kwa maombi. Ni gari ambayo ina gharimu how much? Ukishalipia pamoja na ushuru inakuja kama milioni 21. Inadepend mwaka. Ile mimi naitamani. Hizo ni hela ambazo chairman hana. Hapana, unajua sasa pia kuna mipango. Kama saa hii niko katika harakati, unajua acha nikwambie chairman ambaye mimi ni ambassador wa gospel. Na lazima nikuwe number 1 katika kila kitu. Yeah. Si eti najigamba. Nataka vijana ile generation inakuja wakiangalia ule msanii anaendesha gari nzuri wajue tu ni wa Yesu. Okay. Wakiangalia ule msanii anaishi maisha mazuri wacha wajue tu ni wa Yesu. Yaani mwenye anavaa vizuri vitu nzuri ajue ni wa Yesu. Ili tukihubiri huyu Yesu, tusiwe tunahubiri Yesu ni kama Yesu ana ni Yesu atakangi uendelee, Yesu hataki ule vizuri, hataki uvae vizuri. Umenielewa? So hiyo pesa si eti ni nyingi kwa baba yangu Yesu. Si nyingi. Kwa hivyo tarajia anytime tunaweza tukaona mnyama ameshuka. Ila nayo ninawaonya. Ikikuja huyo mwenye alininyima huyo tulimuomba, nitaipack kwa geti yake ashindwe kuingia. Na Diamond pia mahali yuko atatambua. Ikikuja naenda Tanzania kublock geti yake ya Wasafi. Sasa ndugu yangu, umetaja hapo Diamond, wewe mwenyewe pia umempale ndani. Ni vijana ambao mpaka sasa hivi naweza kusema vijana wengine wanaangalia hivi sawa. In this generation mimi naweza kusema ni watu wa microwave generation kwamba wanataka vitu vya haraka haraka. Sawa sawa. Wewe kama chairman, wewe kama ringtone, una advice gani kwa vijana ambao wanataka vitu kwa haraka? Mimi nataka tu kuambia kwamba hata wanafaa kuacha ku look up to Diamond. They need to look up to me. Kwa sababu gani? Mimi ndio wakiangalia story yangu kutoka chokora mpaka kwenye nimekuwa na ninaweza kukuambia mahali nimetoa vitu zangu ni kwa Mungu. Umeelewa? So Diamond nataka siku ile Diamond atarudia Mungu ndio waweza kumwangalia. Okay. Basically vijana ukitaka kufika mahali unataka kufika kwa maisha usisahau Mungu. Wanti. Ni Mungu tu, Mungu mbele. All right. Unatoa fungu la 10 sana wewe? Mimi natoa fungu la 10 sana. Every Sunday. Fungu la 10 utoange every Sunday. Unaweza toa every day kwa sababu kama Mungu anakupea kila siku usingojee Sunday. Okay. Unatoa daily. Tukiongelea Diamond juzi amesign deal na inasemekana hela mbali aliweza kutengeneza pale anaanza tumia 20,000 kila siku kwa miaka 200. Kwa miaka 200. Watuseme kwa siku unaweza kwa budget ile ya chini sana hela chini sana unaweza tumia kwa siku ni hela ngapi? Tuseme mimi kila siku na spend kama 50,000. Oni nyingi, poleni. Sasa wewe unanifanya watu wataona naringa. Mimi siko nataka unajua mafans wangu wanaweza ona ninajisikia. Alafu la mwisho ningetaka tu kusema hivi duniani shetani akikupea ana make sure anakupea kwa huu mkono anakonyang'anya kwa huu mkono. Shetani ata make sure umepata milioni leo na akupatie wanawake watakunyang'anya hizo zote. Lakini Mungu akikupatia kwa huu mkono anakupatia kwa huu mkono na anakuweka mkono mwingine chini wa kukuinua upate zaidi. So mimi yangu nategemea Mungu hivyo tu. Okay. Tukimalizia umeongelea na swala la wanawake. Story ya wife vipi mpaka sasa imefikia wapi? Inatafuta. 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 Labda kukumbusha tu. Qualities ambazo unataka. Test yako ni gani? Test yako. Mimi natafuta msichana mwenye ni hayo ndio nimekosa. Kenya mzima nimekuja kuona hawa wasichana wa Kenya, especially wa kanisa. Kuna kitu kwa sababu nimewaambia natafuta msichana mwenye kila siku anaweza omba 7 hours non-stop. 7 hours. Because unajua sasa mimi natia bidii sana. Kwa siku naomba masaa ngapi? Mimi naomba kama 5. So mimi nataka ule mdada atakuwa ananisukuma kwa Mungu zaidi. Si yule ananisukuma kwenda club. Ananiambia na wewe unajua leo tunafaa kwenda civic. Nataka unaniambia tuende kanisa, tuende maombi, to fast, tufanye nini? So nitafuta mdada kama huyo. Nimekosa lakini. Tunashana maombi ehe. Next. Alafu nataka yule msichana ako tayari kuzaa watoto 7. Wasichana wa siku hizi wanataka tu mtoto mmoja, wawili, hapana. Mimi kwa sababu Mungu ananibariki zaidi. Kwa sababu sasa nataka kwa nikuwe na mhubiri, nikuwe na wakili, nikuwe na mwalimu, nikuwe na mwimbaji. Yani ikuwe variety yani. Kabla tuende kwenye funguka, Rito labda kukumbusha tu mashabiki wako, lakini najua wengi wanakufuatilia sana. Labda kwenye mitandao kufuatilia pia. Alafu tushasikia fagia. Next kitu gani kinafuata?
niko na wimbo. Unajua siku hizi sasa imebidi wakirusha tunarusha. Sasa akina umesikia bahati anatoa yake ya secular leo. Itabidi tuna lazima na anasema yeye alivyoandika anasema amewapatia break kwenye mitandao. Sasa hizi ni time yake anarudi for 90 days kumpatie pia atawale mitandao. Hawezi kwa sababu chairman tuko. Hawezi bwana. Mwambie tu hiyo ni ndoto ya mchana. Hawezi. Hawezi chukua tuko hapa. So unasema anytime utakuwa unarusha pia. Tunarusha. Unajua kwa sababu tukiwaachia nafasi bwana wataweza kutuchanganyia watoto nyumbani mashule. So lazima wakisema tingisha tunaambia hapana. Watoto omba. Okay. Sisi ndio tunakanusha. Wanasema tunakanusha. Twende kwenye funguka. Safi Rington kuna funguka. Exactly. Na hapa nakuuliza swali, rather na kuchekia kitu fulani hivi, alafu unaniambia kitu ambacho kinakuja the top of your head. Kwa mfano kama vile reggae. Nobody can stop reggae. Unaona kama hivyo kwa mfano. Exactly. Kama vile Raila. Reggae. One time. Okay, haraka upesi pale. Rungu. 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 Ile chama ya Hama, sinjiri Hama, Raila. Hama. Okay. Ile gari yako inaenda sana. Chairman. Ringtone. Serereka. Serereka hiyo ni nini sasa? Yeye ni kwa have a good time kwa mfano. Kwa serereka. Serereka. Okay. Serereka. Watu ambaye kitu gani kinakuja kwenye akili yako? ule msta nani anatoka jole msanii kibonge ule wa Thika Road. Okay, tunasema. Kwa cancel. Nani? Ule kuna mnani. Kuna meja. Kuna meja na kuna huyo mwingine. Matrax. Ukisema Zireka nakumbuka Matrax. Okay. Diva. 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 Lulu Diva ule wa Tanzania. Forbes. Forbes, nakumbuka tu kwamba walikosa kuniweka number 1 ringtone. Pose. Will Paul. Kijana Will Paul, huyo ni kijana amengangana sana kutoka Madhare. Ishida waliiba pesa ya kanisa wakaenda kufanya vitu za dunia. Hao vijana na wakubali. Ila Will Paul arudishe pesa ya kanisa. Bahati arudishe pesa ya kanisa. Warudishe tu. Hapana. Shukrani sana bro kwa kuja. Nimeshukuru pia. On time. It was a good time.